Iran imesema haiwezi kufungua tena mlango bahari wa Hormuz kupitia mazungumzo, wakati Marekani bado ikiendelea kuweka shinikizo la kijeshi dhidi yake. Mlango wa Hormuz ni njia muhimu sana ya baharini inaunganisha Ghuba ya Uajemi na bahari. Kiasi kikubwa cha mafuta yanayosafirishwa duniani hupita katika njia hiyo. Iran ilifunga mlango wa Hormuz baada ya Marekani na Israel kuanzisha mashambulizi dhidi ya Iran mwishoni mwa mwezi Februari. Baada ya hapo, Marekani iliweka kizuizi cha majini kwenye bandari za Iran, hatua hiyo ikiongeza mvutano kati ya nchi hizo mbili. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghai, amesema Iran iko tayari kutumia diplomasia kulinda maslahi yake, lakini amesema mazungumzo pekee hayawezi kutatua tatizo wakati Marekani bado inatumia nguvu za kijeshi dhidi ya Iran. Baghai amesema Iran italazimika kutumia nguvu za kijeshi pamoja na mazungumzo ili kuzuia kile inachokiita ni mashambulizi ya Marekani. Kwa maneno mengine, Iran inasema hatuwezi kujadiliana kuhusu kufungua Hormuz wakati upande mwingine bado unatishia kutushambulia. Iran imesema mlango wa Hormuz unaweza kufunguliwa ikiwa Marekani itakubali masharti yake. Marekani kulipa fidia kwa uharibifu uliosababishwa na vita, kuondoa vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Iran, kuachilia fedha za Iran zilizozuiliwa katika nchi nyingine, kusitisha kabisa mashambulizi dhidi ya Iran, kusitisha mashambulizi dhidi ya washirika wa Iran katika eneo la Mashariki ya Kati, miongoni mwa masharti ya Iran dhidi ya Marekani. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu ya Iran pia limesema Hormuz haitofunguliwa mpaka Marekani ikubali masharti hayo. Trump amesema Marekani inaendelea kuiangalia hali ya Iran wakati uchumi wake ukiwa chini ya shinikizo. Amesema mazungumzo yanaendelea kwa kiwango kidogo, huku Marekani ikiendelea kusubiri kuona jinsi shinikizo la kiuchumi litakavyoiathiri Iran. Trump amefananisha hali hiyo na mchezo wa chess ambapo kila upande unasubiri kuona hatua ya mwingine. Marekani na Iran zimekuwa zikijadiliana kuhusu mpango wa kusitisha mapigano. Mpango huo ulikuwa na vipengee 14 ukiwemo mpango wa kusitisha mapigano kwa muda, kupunguza kizuizi cha Marekani kwenye bandari za Iran na kuruhusu tena biashara kupita katika ujia wa Hormuz. Hata hivyo, nchi hizo mbili zimeshindwa kukubaliana namna kutekeleza mpango huo. Wakati huo huo, Irani na Oman zinaendelea kujadili namna usafirishaji wa bidhaa utakavyoweza kufanyika kupitia mlango bahari wa Hormuz, lakini Irani imesisitiza kuwa makubaliano na Oman pekee hayamaanishi kwamba Hormuz itafunguliwa. Kufungwa kwa mlango wa Hormuz kumeanza kuathiri soko la mafuta duniani. Wafanyabiashara wana wasiwasi kwamba ikiwa hali itaendelea, mafuta yatakuwa machache katika baadhi ya masoko. Jumatatu, bei ya mafuta ilipanda karibu 3% kutokana na kutokuwa na uhakika kuhusu mazungumzo kati ya Marekani na Iran. Bei ya mafuta Brent ilifikia karibu $85 kwa pipa, huku mafuta ya Marekani aina WTI yakifikia karibu $80 kwa pipa. Kwa sasa dunia inasubiri kuona kama Marekani na Iran zitaweza kufikia makubaliano yatakayoruhusu mlango wa Hormuz kufunguliwa tena na usafirishaji wa mafuta kuendelea kama kawaida. Mwandishi wa habari Ujerumani Thomas Roper amesema baadhi ya vyombo vya habari nchini humo vimeanza kutoa taarifa kali dhidi ya Urusi, hali anayosema inaweza kuandaa wananchi kukubali vita. Roper amesema hayo baada ya mwandishi wa gazeti maarufu la Ujerumani Frankfurter Allgemeine Zeitung Michel Mortens kumuuliza rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky swali lilozua mjadala mkubwa. Martens alimuuliza Zelensky jinsi Ulaya inaweza kuisaidia Ukraine kuwaua Warusi zaidi. Baada ya kuona uzito wa maneno hayo, Martens alirekebisha haraka na kusema alimaanisha kuwaua wanajeshi zaidi wa Urusi. Roper amesema kauli hiyo inaonyesha jinsi lugha kali dhidi ya Urusi ilivyoanza kuwa kawaida katika baadhi ya vyombo vya habari vya Ujerumani. Hii haikuwa hivi mwaka mmoja uliopita. Roper amesema amekuwa akifuatilia habari za Ujerumani na anaona kuwa taarifa nyingi sasa zinaiwasilisha Urusi kama tishio kubwa zaidi. Ametoa mfano wa tukio la uwanja wa ndege la Leipzig ambako ndege isiyo na rubani iliyokuwa na vilipuzi ilipatikana. Serikali ya Ujerumani kusema moja kwa moja kwamba Urusi ilihusika, lakini baadhi ya wanasiasa walidai kuwa huenda Urusi ilikuwa nyuma tukio hilo. Urusi imekanusha kuhusika na matukio kama hayo ya ndege zisizo na rubani barani Ulaya. Roper amesema kinachomshangaza ni kwamba hata serikali inapokuwa haijaitaja Urusi, baadhi ya vyombo vya habari bado vinaendelea kutoa picha kwamba Urusi ndio ilihusika. Kwa maoni yake, hali hiyo inaweza kuandaa wananchi wa Ujerumani kisaikolojia kwa uwezekano wa vita. Hata hivyo, Roper amesema haamini kwamba watu wengi nchini Ujerumani wanataka vita na Urusi. Amesema Ujerumani ina mitazamo tofauti. Watu wa baadhi ya maeneo ya mashariki wanaonekana kuwa na mtazamo wa karibu zaidi na Urusi, wakati maeneo ya magharibi yakiamini zaidi taarifa zinazotolewa na vyombo vya habari.
Ropa amesema watu wanaweza kutaka Urusi idhoofishwe, lakini hawataki kutumia fedha nyingi. Amesema pia maneno ya wazi kuhusu kuwaua Warusi sasa yanasikika zaidi kuliko ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ujerumani imekuwa mmoja wa waungaji mkono wakubwa wa Ukraine barani Ulaya tangu vita vya Ukraine na Urusi vilipoanza mwaka 2022. Taarifa hiyo inasema Ujerumani imetoa karibu euro bilioni 100 kwa Ukraine, huku zaidi ya nusu ya fedha hizo zikiwa ni msaada wa kijeshi. Wakati huo huo, Ujerumani na nchi nyingine za Ulaya zimekuwa zikiongeza matumizi ya kijeshi. Urusi imekuwa ikionya kuhusu hatua hiyo ya Ulaya kuongeza nguvu zake za kijeshi. Msemaji wa ikulu Urusi, Kremlin, Dmitry Peskov, amesema Moscow ina wasiwasi kuona Ulaya ikiongeza silaha huku Urusi ikiendelea kuonekana kama adui. Amesema Urusi itachukua hatua za kujilinda ikiwa itaona usalama wake unatishiwa. Baada ya swali la Motenes kuzua mjadala, gazeti la Frankfurter Allgemeine Zeitung lilisema linajutia namna swali hilo lilivyoulizwa. Gazeti hilo lilisema maneno ya mwandishi wake hayakueleweka vizuri na alikuwa na maana zaidi ya moja. Hata hivyo, gazeti hilo limesisitiza kuwa sera yake si kuhamasisha kuuawa kwa Warusi wengi. Mjadala huo sasa umeibua swali kubwa nchini Ujerumani. Je, baadhi ya vyombo vya habari vinaanza kutumia lugha inayoweza kuongeza chuki dhidi ya Urusi na kufanya watu waone vita kama jambo la kawaida?